nanti yuko saata toje ko sitali no ero toto yuko biarira hana hana koko hasane shimano no kwantia na kakaiwa una wewe kucha mchinya afta eto tena hela hapo hasana. Nakashana eti ntashini shoto na hene no wero hanki kucha mchinya nakashikaloro mchinya fahamu tashiraka. Naki wana kekena atantu la kwa alafu na limhola ni umano ne alafu na wea limhola alafu tena kwa wabule no utakwa sana. Le shukuru sana ya mamu kuwane kekena apira kano umano ne shahu ne naka yuwa hona kiwana na vichane bayo usaiti wa shinicho kutinene. Umano na lichano palaka kwenka mwa Mungu kubetela ya mama.